Kote duniani watu hula samaki ili kutunza afya ya mwili na akili. Hata hivyo, samaki wa bichi huharibika haraka. Ili kutunza ubora wake, wavuvi na wafanyabiashara ya samaki wanalazimika kuwa waangalifu namna wanavyowatunza samaki kwa kutumia vifaa sahihi wakati wa kuwavua na kuwasafirisha. Ubora wa samaki hupotea pale samaki wasipotunzwa vizuri. Wasipohifadhiwa pahali pa baridi na muda mrefu unapopita tangu kuvuliwa hadi kuchakatwa. Kumbuka, kuharibika kwa samaki huanza mara baada ya kuvuliwa. Samaki wenye ubora mzuri huvutia bei ya juu kwa upande wa wavuvi, wafanyabiashara na wachakataji, kwani samaki hao wanaweza kutumika kutengeneza bidhaa zenye ubora. Florence Nabuma ni mmoja wa wanawake wengi wanaochakata na kuuza samaki katika mwambao wa Ziwa Victoria nchini Uganda. Yeye anajua kwamba ubora ni swala la muhimu. Sababu inayonifanya ninunue samaki wakiwa katika hali nzuri ni kwamba ninahitaji kuwakausha, kuangarisha na kuwauza wakiwa na ubora wa viwango sahihi vilivyopo. Katika video hii tutajifunza jinsi ya kutunza ubora wa dagaa. Wakati wa kuvua, tumia madumu yaliyotobolewa ili kuhifadhi na kuwatunza dagaa mnapokuwa mngali kwenye maji. Madumu yenye matundu ni mazuri sana, hasa kwa samaki wadogo wadogo ambao ni vigumu kuwabeba kwa urahisi wakati wa kupakua mashua. Tunatumia madumu haya ili dagaa wasiharibike na wabaki safi muda wote. Kwa sababu unapowaweka samaki wadogo wadogo hapa, maji yanatoka na samaki pamoja na dagaa haozi. Ikiwa utawamwaga dagaa katikati ya boti, maji yaliyo kwenye boti yatawafanya waoze. Lakini ukiwamimina kwenye madumu, hawaharibiki. Ni rahisi kutengeneza madumu yenye matundu. Nunua madumu ya ujazo wa lita 20 dukani. Chagua madumu imara na yenye ukubwa ulio sawa. Tulianza kwa kujaribu madumu yote ya blue. Ukitumia madumu ya lita 10 ambayo si magumu sana, yanasinyaa na kuwabana dagaa na kuwafanya waharibike. Lakini kwa haya makubwa yanapowekwa sawa, basi hayabadili maumbo yao pale yanapokuwa yameunganishwa pamoja. Madumu madogo yanaweza kutumika kama yataunganishwa kwa nailoni au waya wa kufungia. Weka kwenye moto kisu hadi kiwe chekundu kabisa. Yaunganishe madumu na kata kipande cha mstatili cha ukubwa wa sentimita 30 kwa sentimita 50 upande mwembamba wa dumu. Tundu hilo pana linatumika kuwaweka dagaa au samaki katika dumu na vile vile kuwatoa baada ya kuwashusha kutoka kwenye mashua au boti. Upande wa chini, toboa walau matundu 10 ya pembe tatu. Yawe walau sentimita 5 kutoka moja hadi jingine. Sababu ya sisi kutumia matundu ya pembe tatu ni kwamba pale dagaa wanapowekwa, badala ya kupenya wanakwama. Hawawezi kupenya katika matundu hayo. Wananyoka kwa sababu maji yanatoka na dagaa, wanafika mwaloni wakiwa bado safi na wanunuzi wanawanunua kwa bei nzuri. Matundu hayo madogo huondoa maji kutoka kwenye madumu na kusaidia kuongeza mzunguko wa hewa. Hii inafanya madumu yasipate joto ndani. Kwa kutumia madumu imara yenye matundu, dagaa hawawezi kubinywa kwa uzito. Hii itasaidia kuzuia kuharibika kwa haraka na kuwatunza dagaa katika hali ya kuvutia. Tumia madumu yenye matundu kama kibebeo cha samaki ama dagaa kwa kila safari ya uvuvi. Baada ya kuwavua samaki kutoka kwenye maji, wahifadhi kwenye madumu yenye matundu. Ikiwa kuna watakaoharibika, basi itakuwa katika baadhi ya madumu na si dagaa wote waliovuliwa. Matumizi ya madumu hupunguza hatari ya kueneza uharibifu. Huwa ninawashika dagaa na kuwabonyeza kuona kama wako imara, kama wako wazuri, kama ninavyowataka. Basi ninawanunua. Wale waliochina wao laini tumboni hawafai. Wazuri ni wale walionyooka kama huyu. Hivi ndivyo tunavyowatambua dagaa hao. Unapofika ufukweni, yale madumu yenye matundu yanafanya iwe rahisi kuwapakua dagaa ama samaki.
yanafanya iwe rahisi kuwaondoa dagaa kutoka kwenye boti hadi eneo la uchakataji kwa sababu yana ukubwa na uzito wa kadiri. Na kwa kuwa ni madumu hayo hayo ndiyo yanatumika kuanzia kwenye maji kufika nchi kavu na hatimaye katika maeneo ya uchakataji, unaepuka maambukizo yanayoweza kutokana na kutumia vyombo tofauti ambavyo usafi wake haujulikani. Kwa kuwa dagaa hawahamishwi kwenye vyombo vingine tofauti, basi wanakuwa hawapatwi na uchafu. Yasafishe madumu kila baada ya safari ya uvuvi ili kuepuka maambukizi kwenye dagaa katika safari inayofuata ya uvuvi. Baada ya kushusha dagaa, sugua madumu yenye matundu vizuri na kisha yasuuze kwa maji safi. Yaweke juani ili yakauke. Hebu tutazame upya yale tuliojifunza. Uharibifu wa dagaa au samaki huanza mara baada ya kuwavua. Ili kupunguza maambukizo na uharibifu wa umbo la dagaa, tumia madumu yenye matundu kuwabebea na kuwalinda dagaa wakati wakiwa katika mashua na wakati wa kuwapakua. Tumia madumu imara ya ujazo wa lita 20. Tengeneza tundu la mstatili na ukubwa wa sentimita 30 kwa sentimita 50 upande ule mwembamba wa dumu. Toboa walau matundu 10 madogo madogo ya pembe tatu ambayo yako walau sentimita 5 kutoka moja hadi jingine upande ule wa nyuma. Baada ya kuvuta nyavu kutoka kwenye maji, wamimine dagaa kwenye madumu yenye matundu. Baada ya kufika nchi kavu, nyanyua madumu na kuyatoa kwenye boti na kumbuka kutumia madumu hayo hayo kuwabeba dagaa hadi eneo la uchakataji. Safisha madumu yenye matundu kila baada ya safari ya uvuvi ili kuepuka maambukizo kwenye dagaa wanaofuatia kuvuliwa. Jipatie fedha zaidi na epuka uharibifu. Tumia madumu yenye matundu kutunza ubora wa dagaa wako.